na mimi leo. Ah, wanafunzi. Leo nimekuja na mwalimu mpya. Yeah, mwalimu mpya, mwalimu wa field. Kwa hiyo anakuja kuwafundisha kwa siku mbili tatu. Kwa hiyo mbele mumpe ushirikiano. Mwalimu, wanafunzi wangu ni hapa kwa heshima na adabu. No. Kwa hiyo nakuachia darasa uwafundishe vizuri. Sawa mwalimu? Ndio mwalimu. Ah, mimi nakuacha mwalimu, nakuachia darasa hili hapa. Ah, asante. Naombeni msimsumbue mwalimu. Sawa? Yes. God have mercy upon us. Good morning, class. How are you? How are you? I'm fine. Kwa majina naitwa Mwalimu Majeshi. Mimi ni mwalimu wa Philip. No. Kabla hatujaendelea, nilikuwa napenda tujuane kwanza kwa majina. Yes. Tuanze hapo. Unaitwa nani? Konde boy. Kumbe. Ehe, nao naifata hapo, unaitwa nani? Naombeni msilete maziana na walimu ambao wamewajui. Naomba utaje jina lako kamili. Wewe ni nani? Kumbe. Wewe ni mjeuri, si ndio? Sawa. Mimi sijui. Zoni. Na wewe binti hapo nyuma mbona umelala? Shida ni nini? Mimi siko fine. Hauko sawa? Hebu nitajie kwanza jina lako. Kwa hiyo nyinyi wanafunzi nyie ni wajeuri. Wewe hapo binti na wewe zombi mmekataa kunitajia majina yenu. Sasa naenda kumwambia mwalimu wenu nyie ni wajeuri. Sawa. Naenda kumwambia. Zalao sana. Bado ni madofu na watoto wadogo sana, zalao kama hizi sio nzuri. Mwalimu, wanafunzi wako hao wameniletea zalao. Nimwambia kila mtu anitajie jina lake. Wameniletea na ujeuri juu. Hebu nyamaza mko, pumbavu. Unabishana na mwalimu? Kwani mimi nimewafundisha tabia gani? Ubaya ubinafsi. Mimi ndio nimekufundisha hiyo tabia? Hebu sogea. Sogea. Shika. Wewe, unampigia nani kelele? Basi jikaze usilie mpenzi. Wewe ni kama nani mpaka unyamazishe? Haujui. Unamjibu mwalimu wako haujui? Hebu sogea. Njoo. Pita hapo nyuma ya mozo. Pita hivi, sogea. Pita hivi. Asimama. Unamjibu mwalimu wako haujui? Na ukome. Na nyinyi wengine tuwakute YouTube. Adhabu inaendelea pale. Tuwakute wapi? YouTube. Kondoke. Hii imeenda kabisa.